hatujaweza kuandika barua kwa DPP, juu DPP pia tunangojea atupatie ripoti yenye alipewa na DCI. So hatujaweza kuandika barua. Sio nikiwa tofauti. Wenye wametupea hii maneno ni DCI. So ripoti yenye wametupatia ni yenye wamepeleka kwa ODPP. So hakuna kitu tofauti tunatarajia kitatokezea. Hakuna. Nasema kwamba pata haki. Jambo ambalo tunataka kueleza serikali ni ya kwamba uchunguzi ambao umefanywa uchunguzi ambao si uchunguzi halali, sio uchunguzi ambao sisi tuliexpect, ni uchunguzi ambao sisi umetuudhi sana na umetukasirisha sana. Lakini we are pleading with the DPP because hii barua, hii maneno ambayo amepewa ama ile ripoti amepewa na DCI, kumbuka yeye wao walisema they are not the last people. Yet kwa DCI investigative organ wao ndio mwisho. But wakasema DPP can consider either to arrest, either atutilie mbali, either aseme hiyo file irudishwe wachunguze mahali fulani na fulani. And that's why tumepitia tena kwenu ndio wajue bado we are still relying on you. Sababu hiyo ofisi kuifika ngumu sana. Hiyo ofisi ya DCI kuifika huwezi ifika tu hivi. Huwezi, I mean ya DPP kupata wale watu imekuwa ngumu sana. Lakini wacha tuambie hivi. Kuna swali ambalo pia tunataka DPP akumbuke. Tulielezo ya kwamba mtu anaitwa DJ during that day ambapo ameenda kuripoti ya kwamba Jeff hawampati. Tulielezo ya kwamba alikuwa ameenda kwa bank na aka withdraw a lot of money. That report you are not given. Hiyo pesa alitumia kivipi ama alikuwa anatoa ya sababu gani? That report you are not given. Hiyo jambo halikuangaliwa. Pia kuna jambo ya simu. Simu ya Jeff bado iko pale kwa DCI. Wakati tuliitisha hiyo simu, tulielezo ya kwamba bado uchunguzi unafanywa. Na ule uchunguzi ambao amefanya bado haukuturidhisha kwa sababu ni kama only communication ya niko na billing waliweza tu kujua kuhusu hiyo simu, kwa sababu ile simu walisema ilikuwa imemondwa na motherboard pia yote ilikuwa imevunjwa. So tunajua kuna gugu, mambo ya gugu hawakutueleza wakati walienda kuchunguza gugu, kwa sababu iko na vitu mingi, iko na memory ya kuonyesha Google alikuwa anaongea na nani, vitu kama hizo, safari kwa vitu kama hizo. Hawakutupa ile report ambayo sisi ilituridhisha. So wakati DPP anapeana this report ama wakati anasoma ama kama amesoma, a consider that report ya hiyo simu, kwa sababu still to date wako na ile simu bado na hawakutupatia. Kwa hivyo ile simu ni kama wanataka kuonyesha kwamba wamemalizana nayo, lakini bado hawajamalizana nayo, kwa sababu the reason why hawakutupatia simu ni kuonyeshana kuna vitu hawajafanya. Na tunashindwa kwa sababu gani basi wanakuja kutupatia ripoti kama ile simu ijawapatia 100% ile kitu walikuwa wanataka.